Oya angalia babu kuna bamsi hapo. Taratibu sasa utagonga mdogo wangu, si unajua nakufundisha. Mimi nikiwa nafundisha sitaki uzembe, kata kona njoo huku hivi. Kuna majani hapo mdogo wangu. Angalia hapo hivi kuna bamsi. Kata kona, si unajua hizi elimu sisi tuliosoma kina official daka huko kina daka. Sisi tumesoma sana mambo. Haya, baadaye.